ili uwe kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare uwezavyo. Mbunge wa jimbo la Korogwe mjini, Mheshimiwa Alfred James Kimea, amefanya ziara katika kijiji cha Msambiazi kilichopo kata ya Mtonga, halmashauri ya mji wa Korogwe, ambapo moja ya mambo ambayo ameyazungumza katika ziara hiyo ni pamoja na ujenzi wa shule ya sekondari itakayogharimu zaidi ya shilingi milioni 470 itakayojengwa katika kijiji hicho cha Msambiazi. Aidha, Dr. Kimea ameomba viongozi wa serikali ya kijiji hicho cha Msambiazi wasiwachangishe wananchi fedha yoyote juu ya gharama ya ujenzi wa shule hiyo, kwani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa pesa za kukamilisha ujenzi wa shule hiyo. Kwa hiyo wakati tunaanza ule mradi wa sekondari nilijua nitapitia wapi, ndio maana nikaja mwenyewe kwenye msaragambo nikawaahidi mwenyekiti wetu wa chama tawi, nikaambia nitahakikisha hapa naweka alama kwa sekondari kwenye hii kata. Najua wanafunzi wetu wanapata shida kutoka huko kwa Masimba, watu wa Msambiazi kwenda paka Nyerere wapi semkiwa, haina sababu. Kwa hiyo ninaichukua hii, lakini nataka kuambia kitu kimoja. Haina sababu ya kuchangia kwenye mfuko wa jimbo kwenye hii sekondari. Kwa ajili tayari nimepata fedha ya ujenzi wa shule nzima kwa wakati mmoja. Dr. Kimea safi. Anatosha, tosha. Anatosha. Kwa hiyo waambieni watu wa Msambiazi. Asante sana. Kwamba Mheshimiwa mbunge katafuta fedha. Hizo fedha zipo, hazijafika tu, lakini muda si mrefu tutazipata. Shilingi milioni 470 kitu kama hicho, milioni 470 itatutosha kujenga sekondari nzima, na tutaisimamia kwa makini kuhakikisha kama ilivyopangwa ijengwe kitu hiki. Hii sekondari nishasema hii ni ya kwangu, nitasimamia mwenyewe kuhakikisha kama vile ilivyokusudiwa hiyo sekondari inajengwa. Sisi mwee. Mungu akipenda itakuwa kabla hatujakamilisha huu mwaka wa fedha. Kwa kabla ya mwezi 30 mwezi wa 6 ninaamini kabisa tutapata hizo milioni 470. Kwa watu wa Msambiazi, kaeni mkao wa kula. Chakula tayari tumeshakipika, bado kuwaletea tu meza. Naamini kuanzia mwezi wa 7 hapa mtakuwa mnakimbizana kamati ya ujenzi sijui nini na nini, ila yenu iko tayari. Sawa sawa. Sisemi watu wasichangie, nisieleweke vibaya, kwa kipindi hiki ambacho tuna hali ngumu waacheni wananchi kwanza, mambo yakiwa mazuri afu pia tunataka tufahamu wakati gani tunawaomba wananchi kuchangia. Sasa hivi hali ni ngumu, mtu anashinda ajui kama jioni anakula au hali, ukienda kumfuata kumwambia mchango wa sekondari hawezi kufanyaje kukuelewa. Mama Samia wewe, hiyo limekaa vizuri. Kwa mtendaji ombi sijui mfuko wa jimbo umefanyaje, sahau hicho kitu. Sawa sawa. Kwa upande wa Kero ya Maji, Mheshimiwa Alfred Kimea amewatoa hofu wakazi wa Msambiazi na Korogwe kwa ujumla, kwani ndani ya miezi 14 Kero ya Maji itakuwa ni historia. Maji nafahamu tumefanya juhudi kubwa kuwaletea wa Msambiazi maji ya baridi. Sio hivyo eh? Asante. Ni kati ya mitaa ambayo inakunywa maji mazuri ya baridi kutoka wapi? Milimani. Lakini ndugu zangu, najua changamoto bado zipo. Tuko kwenye kipindi cha ukame, maji ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunafanya juhudi ili kuhakikisha hii changamoto inaisha kabisa. Sawa sawa. Tuna mradi mkubwa sana unakuja. Hela nyingi sana ambazo hazijapata kutokea kwenye hili jimbo la Korogwe mjini. Halmashauri haijawahi kupata hela nyingi namna hiyo. Inakaribia bilioni 25. Sijui kama mnanielewa. Bilioni 25. Hizo fedha sio kama tunahisi zitakuja, zipo tayari. Wakandarasi sio kama watafuta, wameshatafutwa. Na sio kama wako mbali, wamekwisha kufika Korogwe. Na wanaishi mtaa wa Mountain View. Kuna Wahindi pale kutoka India wamekuja kwa ajili ya kutekeleza huo mradi mkubwa kwenye mji wetu wa Korogwe. Dr. Kimea safi. Kwa hiyo tutachukua maji kutoka kijiji kinaitwa Tabola, kiko kata ya Mswaha. Hayo maji yanatakiwa kupelekwa kwenye miji minne: Korogwe, Muheza, Pangani na Handeni. Lakini Korogwe ndio mji wa kwanza.
Kwa hiyo sisi ndo tutaanza kupata maji kwa ajili ya maji yanatokea Korogwe, kwa hiyo yataanza Korogwe mji, yataenda Muheza, yataenda Ndani na yataenda Pangani. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa, fedha zipo tayari, wakandarasi wako tayari, tusubiri miezi 14 kuanzia leo tunaamini huu mradi utakuwa umekamilika. Na tutajenga tanki kubwa sana lijapata kutokea kwenye halmashauri yetu ya Korogwe mjini, ambayo itakuwa inahifadhi hayo maji, maji ambayo yamechukuliwa, yamechujwa, ni mazuri na masafi. Najua watu wa Mtonga kule chini wanalalamika maji ni machafu, yanatoka Ruvu yanaenda hivyo hivyo majumbani. Tunafahamu kwa tunatengeneza chujio kubwa, itachuja maji, itatengeneza maji. Na tutajenga tanki kubwa sana la lita milioni 2, haijapata kutokea tanki kubwa namna hiyo. Nilikuwa na watania watu kwamba bahati mbaya kipasuka hilo tanki, mji mzima wa Korogwe ni mafuriko. Yaani nataka upate picha ukubwa wa hilo tanki. Kwa hiyo ndani ya miezi 14 kuanzia leo litakuwa limekamilika, watu wa Korogwe. Kwa upande wake, mwenyekiti wa umoja wa vijana UVCCM Korogwe mjini ameushukuru uongozi wa kijiji hiyo kwa kupokea vema kwenye ziara hiyo, ikiwa ni pamoja na kumshukuru mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya. Nipende kuwashukuru viongozi wote ambao mmekuja kutupokea, lakini kingine kipekee kabisa namshukuru mheshimiwa mbunge. Watu wengi sana hawafahamu vitu gani ambao wanafanya mbunge, lakini mheshimiwa mbunge anafanya vitu vikubwa sana kwenye Korogwe. Sana. Kimea oye. Oye. Haya mambo yote ambayo anafanya ni kwa sababu ya watu wa Korogwe na Msambiazi wakiwepo. Si ndio eh? Na mambo yote ambayo anayoongea ni mambo ambayo anasimamia akiwa bungeni kwa ajili ya watu wa Korogwe. Sisi mwe. Oye. Na sisi mpaka tunaongozana naye kuja kwa wananchi, tunamwambia twende ukawaambie mwenyewe. Wananchi wanataka maji, nenda kawaambie nini ambacho unakifanya kwenye maji. Wananchi wanataka barabara, naenda kawaambie nini ambacho wanataka mfunafanya kwenye barabara. Na ndio maana yupo hapa. Sisi wana Korogwe tumtake nani zaidi ya Kimea? Hakuna. Anafanya mambo makubwa. Sisi moye. Moye ndugu zangu, vitu vyote ambavyo leo tumeviongea, tukoe mabarozi wazuri kwa ajili ya kuambia wananchi. Kwenye maji kitu gani kimefanyika? Kuna mradi mkubwa amesema ambao unafaidisha miji karibia 4, ambao Korogwe ukiwa mmoja wapo. Kuna tanki kubwa zaidi ya lita milioni 2 linatengenezwa. Lakini pia wakandarasi wapo sasa hivi washafika site. Swala la maji amesahau tu kusema, lakini ndani ya miezi 14, si ndio eh? Swala la maji linakuwa ni historia. Naye kaimu mwenyekiti wa kijiji hicho cha Msambiazi amempongeza mheshimiwa Alfred Kimea kwa uongozi wake uliotukuka, kwani amekuwa mkombozi kwa wananchi wake. Kama alivyoongea kijana wetu kwamba unaoyafanya wengine hawayaoni, lakini yanakwenda. Kwa hiyo kwa ujio huu pia kwa ulichokisema, watu wanaanza kuamini kwamba kumbe yale tunayoona ndio hayo. Kuna moja kidogo mashindai, kuna mradi wa maji kule, lakini najua kwamba ni nguvu zako, kwa sababu tulipata kwa watu wa idara ya maji kwamba kuna jengwa maji kule mashindai, na aliyehangaika kutafuta pesa ni mbunge wetu. Kimea, unafanya mengi mpaka unasahau. Mpaka unasahau, hilo ndio la kwako, tunajua umelifanya. Kwa hiyo nina imani hata haya uliyoyapokea utayafanyia kazi. Na sisi tutashukuru tukiwa pamoja na wewe. Tutazidi kukupa ushirikiano. Ukituhitaji, tutafika, na sisi tukikuhitaji, tukaribishi.